Nini shida? Nini tatizo? Ngoja. Bas, nyanyuka bas. Jadi kidogo nyanyuki. Anchi, nyanyuki. Pole sana mke wangu. Asante. Lakini mpaka yanatokea yote haya ilikuwaje? Ni kweli mume wangu ni hadithi ndefu sana. Yaani hata kuhadithia naona aibu. Ilikuwa hivi. Za saizi ya shule. Naomba nisikilize maneno yangu machache nitakayokuambia. Kwani wewe ni nani? Na umejua jina langu? Usitaki kunijua mimi ni nani. Usiku wa leo usilale hapa wala kwa mama yako mdogo. Tafuta mbali nje ya kijiji. Kwa nini? Kuna sababu ya kutaka kujua yote. Fanya hayo ninakwambia. Dada! Dada! Nani? Wewe nyumba? Shemeji. Ujambo? Marhaba, ujambo? Jambo. Ah, vipi? Namshukuru Mungu kwa ajili. Umwezio naye yupo? Nani mwangu? Kuna mwingine mwingine zaidi hapo jamani? Eh? Hayupo. Lakini anaendelea vizuri. Sawa. Sawa, kilicholeta shemeji atakufahamu. Hii mimba miezi mingapi? Shemeji mfuata kuja kuuliza tu mimba na miezi mingapi? Ah jamani, shemeji dogo hilo. Akubwa hilo. Afiki dogo. Hilo kubwa hilo. Takufahamu mimba na miezi mingapi basi? Basi sawa. Ina miezi saba. Miezi saba? Karibia tu unajifungua. Eh, kweli kweli. Karibia unajifungua. Unajifungua shemeji. Basi sawa, mimi ngoja ni. Ah, haina shida. Nimekuuliza tu kwamba mimba miezi mingapi, kumbe miezi saba na karibia unajifungua. Sawa. Mimi ngoja niende. Ndio umejia hilo tu? Ni hilo tu shemeji, mimi nimefuata kujua tu mimba na miezi mingapi na nimeambiwa saba. Basi sawa. Karibu unajifungua shemeji. Unajifungua shemeji. Unajifungua, haina shida. Mimi ngoja niende. Unaondoka kweli? Mimi ngoja kujua tu mimba na miezi mingapi.
Kumbe mimi hapa najifungua. Utajifungua shemeji. Utajifungua. Utajifungua shemeji. Sasa, yani mpaka mambo yote haya yanaendelea yanatokea hujanishirikisha. Kwa nini? Kweli mwangu nilikosea, ila kikweli naomba radhi. Naomba nisamehe. Ila niliogopa, niliona kama nitakupa stress, ndio maana nikaamua kukuficha. Ina maana tungepata namna uende ya kuweza kuzuia mapema kabisa. Sawa. Mimi nachoona kikubwa uzima. Kwa kuwa uko na afya kwa wakati huu. Basi hilo ndio la kumshukuru Mungu. Ni kweli mume wangu, tunamshukuru Mungu kwa hili. Kabisa. Wagaga gigi ogo. Wagaga gigi koko. Wagaga gigi koko. Wagaga gigi koko. Jamani, mimi nimewaiteni hapa ina kikao cha dharura. Kwa sababu huyu naona jua ni kali. Ila nimeamua niwaite. Leo tunazungumzia masuala ya kafara. Sultani, naomba kamfikishie ujumbe Majaliwa. Mwambie ni zamu yake kutoa kafara. Na kafara tunayohitaji ni ya mdogo wake tu. Hatuhitaji kafara nyingine zaidi ya mdogo wake. Nimemuita kwenye kikao, naona kalipuzia, kadharau. Kwao ninaomba utakapotoka hapa, kamfikishie ujumbe wangu. Au unasemaje mume wangu? Sawa sawa. Tena msisitizie. Afike kwa wakati. Ah, na lazima aridhie mkuu kwa sababu yeye mbona nyama za nzi amekula? Yeye nyama za nzi amekula. Mimi nimeshamtoa mama yangu, nimeshamtoa baba yangu, nimemtoa mke wangu, nimetoa wanangu wote. Yeye mbona kala? Kwao lazima tuna yeye atoe mdogo wake. Itakuwa ni vizuri ukipita sasa hivi ukamwambia ili usiku atakapokuja tujue kabisa kwamba mwafaka amefikia wapi. Kama atalizia au hatalizia tujue tunafanyaje sisi. Sawa mkuu, mimi nikitoka hapa basi nitaelekea huko. Nitapitia moja kwa moja hapo. Basi itakuwa vizuri, ninaomba ukifika uamwambie. Tena fanya haraka kabisa. Ili sio swala la mchezo. Sababu kila mtu anahitaji atoe kafara. Sasa yeye za wenzie kala afu yeye tunataka kafara tunayohitaji sisi afu kamwambie basi. Sawa, sawa. Msaidi bwana. Sawa mkuu. Tena haya karibu. Haya. Sawa. Sawa. Karibu. Haya. Kitanga. Sawa kikao kimeisha. Naomba kaniandalie chakula nini. Mimi mkubwa wako bwana. Hebu nenda kaandae wewe mwenyewe chakula. Mkubwa kwenye kazi mimi hapa hatuna kazi. Mwanaume una hata kauli za mahaba wewe. Mdogo wangu nimekuita. Dhumuni la kukuitia hapa ni kuambia mdogo wangu, ukiona shamba alimei mazao ya mei, mazao ya tokei, badilisha mbegu. Sijaelewa unamaanisha nini.
na maanisha ukiona yule mke wako kila siku ni matatizo na adhai, kila siku ni matatizo na adhai, basi badilisha mwanamke mwingine, oa mwanamke mwingine, mwache yule mwanamke. Lakini kaka, mimi na mke wangu tumekubaliana kuishi katika shida na katika raha. Sasa kwa nini itokee wakati wa shida mimi nimkimbie? Nisikilize abu. Shida na raha ni ndugu yako, mama yako, kaka yako, kama mimi ndio shida na raha. Lakini sio mwanamke. Mwanamke sasa na rafiki tu. Ukiona matatizo, matatizo acha. Kwa sababu watoto ni baraka, watoto ni ndo kama hebu chukulia. Ingekuwa hapa kuna watoto hapa, nazunguka tu, mtoto atakao huku, mtoto anaenda huku, mtoto anatoka huku, mtoto anatoka huku. Lakini sio wewe na mke wako, mke wako jeupe pia wewe mweusi ti, basi mnaangalia watu mnafumulia na mimi mnaangalia shangara tu. Na nini? Achana naye bwana wewe. Ah bwana wewe. Ndugu yangu, ndugu ya. Hebu nisubiri ndani. Nisubiri ndani. Hebu nisubiri ndani. Nakuja huko. Abu, nisikilize. Amwache mwanamke, hata kupotezea muda huyo. Achana naye huyo. Na wewe kwani kulikoni huko? Mbona unachechemea chechemea? Kulikoni? Kama nilivyokuambia mwanangu, familia ya mumeo ndio inayokula watoto wako. Hawapendi kuishi na mumeo, ndio maana wanakuharibia. Lakini mama, wajua mimi nashindwa kuelewa. Hivi kweli kama mume wangu analijua hilo, au ndio anashiriki kwenye kupoteza watoto wangu, au kuni mimba zangu haribika? Kwa nini yeye kila siku alilie mtoto? Kwa nini kila siku yeye asononeke, aanze kunilaumu? Kwa nini? Ningekuwa kama analijua, si angeacha tu hivi. Unajua kwamba iliyokuharibia ni familia ya mumeo na sio mumeo. Mumeo hawezi kukuharibia, ni familia ya mumeo. Sisi tunalijua muda mrefu hili swala, tulikuwa tunashindwa kukwambia. Lakini kwa kuwa umekuja mwenyewe kutolalamikia, acha tukwambie tu ukweli. Familia ya mumeo ndio inaokula watoto, ila sisi hatutashindwa kitu. Uongo mmeo? Sawa sawa, tutalifanyia kazi. Sisi tutalifanyia kazi na tutahakikisha mambo yatakuwa sawa kabisa. Sawa mwanangu? Sawa mama mdogo, mimi nimekuelewa na mama mdogo pia wote nimewaelewa. Lakini tu naomba ni mtambue kitu kimoja, kwamba mimi ninaumia, nateseka, yani hivi kupita mtaani kuambiwa eti mimi sitaki kuzaa, nikishika mimba naisha kuzitoa, yani watu wanajua hivyo mtaani. Kwa hiyo inaniuma sana, lakini kwa sababu nyinyi ndio wazazi wangu mliobaki baada ya kufariki wazazi wangu, nyinyi ndio mmebaki. Sina budi kuwasikiliza. Kwa hiyo kama mmeamua mtanisaidia, sawa. Haya, haina shida. Basa mama mdogo na baba mdogo, ngoja tu mimi niwaage. Mume wangu nimemwacha mwenyewe nyumbani, kwa sija akanitafuta. Basa mwanangu, haina shida. Haina shida. Si swala tutalirekebisha na litakaa sawa. Ah, nitashukuru. Haya mwanangu, karibu. Nisalimie mkwe. Haya. Haya. Angejua. Haki ya Mungu. Yaani mwanangu sikuatilia kama mimi mama yake ndio namzunguka. Sijui itakuwaje. Haya ndugu yangu. Wala makubwa ndugu yangu alionikuta makubwa. Mtoto kidoga tu. Ana balaa yule mtoto. Yule mtoto ana balaa kama kawaida yetu. Nimeenda pale kwa staili ya kimbunga, lakini nilichokutana nayo kimbunga kimenisambule. Ngoja, yaani wewe umeenda kwa staili gani? Umeenda kwa staili ile ya kimbunga alikwambia? Kwa staili ile ya kimbunga. Wewe umeenda kwa ngapi? Nimekwambia 6. 6, nimeenda kwa 6. Umepiga, nimeenda kwa 6 ya mbele. Kupiga nyuma ya pembeni. Kama kimbunga. Kama kimbunga. Pale nilichokutana nako. Pale ndo huko nilipotoka. Hebu nisubiri. Nisubiri kwanza. Sawa, nakusubiri. Ndiye bwana ndugu yangu visidali. Hebu nisubiri, sawa? Sawa, nakusubiri. Nisubiri hapa hapa. Nakusubiri. Imamu Josebiki sasa hivi kwapo? Ah, Josebiki wana sasa kaingia town. Kaingia town. Acha si bushi, tunaendelea kuwaso na miogo kila siku. Ah, sasa nakumbuka mara kwanza unajua nini?
Ah, ule mtoto anakuambia, "Oh, twende hivi tukafanye kazi," alikuwa mvivu mvivu. Sasa hivi kumbe kazi nduka. Ndio hivyo sasa maisha wewe, unaona wengine ni mjini sana tuache kijijini. Hivi sema mwanangu sikia. Hivi mambo yanaendea kijijini hapo nayajua. Mambo gani? Ah, mwanangu upo mbali kweli. Ule mzee yule, yule bigi yule. Wapi na kuvaa misuli yule? Mixa kibakashia. Nani? Anavaa misuli. Ehe, mixa kibakashia juu yule. Yule mzee mchawi baraha. Mchawi afai. Yule afai. Basi kijiji cha hata. Sasa sikiza nikwambie kitu. Yaani mwanangu mcha kushauri tu hapa. Au masuala ya kichawi sio nini? Tuachane nayo. Tuachane nayo wapi? Tuachane nayo. Tatizo mwanangu mbisha kimanya. Yaani unakuwaga mbishi, yaani nashindwa hata kuelewa. Ah, tatizo. Ila kama hivyo sisi tuachane nayo. Ila sasa cha kufanya baadaye mwanangu yeye nilikoza mtaani nikaguse. Sio kwamba tuko na blaza. Au si nikaguse tu mbona silielewi wote wanacheza tu. Nyama ngoja mimi ninge mtaani basi. Da baridi mimi nitakucheki. Wao wasema nini mwanangu? Ule wadi nilokula juzi kwako ule. Bwana ule blaza yule. Ah, nakula. Blaza yupi tena? Blaza wangu. Samani nakupa mara moja. Hebu twende. Ongoza njia twende. Jamani namupa mara moja. Nyama utakula, sili mdao. Nyama utakula, sili mdao. Nasema nyama utakula, sili mdao. Nyama mtu ye, utakula lakini bado mdao. Nyama utakula, sili mdao. Nyama utakula, sili mdao. Nyama utakula, sili mdao. Nyama mtu ye, utakula lakini bado mdao. Nyama utakula sili nyama. Nyama utakula sili nyama. Nyama utakula sili nyama. Mtu ye utakula lakini bado nauma. Nioneshe. Si umetaa mbaya kwamba utanionyesha? Nioneshe. Haya, nioneshe. Unakaa vijiji wenu unaongea na tuzungumzia, unazungumzia wakurungo wa kijijiki, unazungumzia kurungo, unamzungumzia sultani. Eh? Nakula lakini bado naumwa. Mtoto mdogo sana wewe. Tena kinyangala katwa kidogo. Hata mkononi kijai. Takula lakini bado naumwa.
Mdogo wangu, nina jambo la kukwambia leo mdogo wangu. Vipi tena? Imekuwaje sasa? Mbona sikuelewi mdogo? Marekani. Marekani kumefanyaje? Yosi. Imekuwaje tena? Mbona nimekuacha mzima hapa? Hi wewe, tulia bwana. Wewe tena umekuta na kitu gani tena? Niache. Niache. Acha. Ngoja. Wewe umekuta na kitu gani? Acha niende Marekani. Ngoja. Marekani. Ngoja. Mungu utakula bila tangu na hawa? Tunajua, mambo haya na vipolo. Kama umelala njia vile? Hamna. Karibu. Mbona kwa kufikiria vipi? Chakula cha kipenda? Chakula cha kipenda kikuwa kizuri. Afumina vipolo tena. Nakujua wewe ndio maana nikasema nifanye juu chini nikuweke mimi wangu chakula chako. Maana unakipenda wewe unapenda viporo ndio maana nikasema maandazi yangu nanua mwenyewe ya last week. Mimi ni ile maandazi wakati kuna kiporo. Hiyo kitu hamna. Chakula kilikuwa kizuri. Kabisa. Kuendelea tuna maandazi hayo mimi mimi bila yani hapa maandazi na kipolo. Vipi? Vipi mwangu, mbona hauli? Nawezaje kuendelea kula hali ya kuopo hivyo? Unaumwa? Nimekusikia unatapika. Mimi ni sitakuwa malele ya mwangu. Wewe unajua ni mbishi sana. Kila siku nakwambia tulale kwenye chandarua. Oh, mimi nikilala kwenye chandarua naota ndoto za kutisha. Sasa mume wangu unaweza kulala kwenye chandarua lakini ukaumwa. Kwani kulala kwenye chandarua ndio watu waumwe jamani? Unaumwa. Ndio, lakini kuna afadhali. Ukilala kwenye chandarua malaria hayakusumbui kama hivi. Kwa kila siku juzi malaria, leo tena malaria. Kuanzia sasa hivi utalala kwenye chandarua. Hiyo unaota ndoto za makaburini? Hiyo unaota ndoto za wapi? Kulala kwenye chandarua. Sawa mume wangu, nimekuelewa. Nitakuwa sasa kila siku natega neti. Wewe kula tu. Mbona unaniambia mimi nile wewe je? Nae kula. Nafikiria nitatapika tena, sio tuna mandazi yenyewe sio yanipendi ndio maana hata yamenichefua. Chakula ukishakula kikishaingia mwilini. Hata kama ikitokea umetapika. Nguvu tayari ilishatengeneza kuliko kutokula kabisa. Sawa. Sawa, nakula limali tu uliziki. Maana wewe king'ang'ania jambo. Hao. Eh? Hivi unajua Dimoso yuko kwenye hali mbaya sana. Mbaya? Haraka iwezekanavyo. Fanya ufanyavyo kumsaidia. Dimoso yuko kwenye hali mbaya sana.
Njia panda kuelekea kwa mjumbe pa. Unapaswa uende. Na sasa mimi kwa kweli nanichanganya. Sasa senaoge nisubiri huko huko tukaenda wote huko huko. Nina kazi nyingi za kufanya. Fanya hivyo nilivyokuambia. Kwa hiyo. Sasa kwa kweli yani mimi Ashley. Ashley. Hey. Mama, vipi mbona umelala sasa hivi jua linawaka hivi? Shikamoo. Mama, vipi? Siko tu sawa. Hauko sawa, umeenda hospitali? Mama. Mimi naona leo nikuweke tu wazi kwa kitu ambacho kinanifanya nalala mchana kweupe na jua kali hivi. Nakwambia yeye kwa sababu tu ni mama yangu mdogo. Kile nicho ninachoenda kukwambia hata mama yangu sikumwambia. Mimi bali ni mjamzito. Wewe ni mjamzito? Ndio. Mwanangu. Ongea kwanza. Mwanangu wewe ni mjamzito? Ndio. Hilo ni swala mama. Yani nimefurahi. Yani nimefurahi sana. Mimi ninashukuru kwa kuniambia maana mimi ni mama yako, uweze kunifisha jambo kama hili. Na mimi siwezi kumwambia mumeo. Ila mwanangu, sikutegemea kama nitakuja nitapata habari nzuri kama hizi. Maana mimi mwenyewe ninahitaji nipate mjukuu. Mungu asante. Naomba mimi nisikae. Nirudi nyumbani nikampe mume wangu hizi taarifa. Maana ni habari nzuri ulizonipa. Sikutegemea kabisa kama nitapata habari nzuri kama hizi. Sawa mdogo, ila ufanye siri maana mume wangu mimi sikumwambia. Sasa akijua wewe hapo unajua, alafu mimi sikumpa taarifa, mimi mkewe sikumpa taarifa hata. Sasa mimi ninaanzaje kumwambia mumeo? Mimi ninaanzaje kumwambia mume? Aya mume mtamalizana wenyewe. Mimi naenda kumwambia mume wangu kwamba tayari tunapata kijukuu siku si nyingi. Sawa mwanangu? Basi wewe pumzika, mimi ngoja niwaye. Ngoja niwaye nipeleke hizi habari. Haya. Inya inya marunya inya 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 marunya inya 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 tena inya inya twende inya inya marunya inya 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 marunya inya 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 tena inya inya twende inya inya marunya inya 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 marunya inya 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 tena inya inya twende inya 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 marunya inya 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 marunya inya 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 tena inya inya twende inya inya marunya inya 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 marunya inya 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 tena inya inya twende inya inya marunya inya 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 marunya inya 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 tena inya inya twende inya inya marunya inya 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 marunya inya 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 tena inya inya twende inya inya marunya inya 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 marunya inya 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 tena inya inya twende inya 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 marunya inya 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 marunya inya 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 tena inya inya twende inya inya marunya inya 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 marunya inya hebu mshike hapo toto zuri sai kabisa hili ipo tepe tepe Tizo goro goro pondutu sia ngongoro ngorongondo Tizo goro goro pondutu sia ngondo ngorongondo Tizo goro goro pondutu sia ngondo ngorongondo Watakuta bupulu tu. Kila kitu tunacho sisi bupulu tu.